Mwenyezi Mungu ametuajalia mimi na wewe tukaweze kuwa na uhai
na tukaweze pia kuiona siku ya leo. Asanteni sana mnaonitazama. Mungu awabariki. Amen. Nataka ufungue moyo wako sasa, maana tunataka kuingia katika kufundishana neno la Mungu. Nataka ufungue moyo wako na uwe makini. Ninaamini ya kwamba pale ulipo una Biblia yako. Ninaamini kwamba pia una notebook yako na uko tayari kusikia kutoka kwa Mungu. Basi kwa wewe usiyenifahamu, mimi ninaitwa Mchungaji Ethel Mambo. Ukipenda Reverend Ethel Mambo. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi katika maisha yangu. Kwa sasa niko hapa St. John's Church, Mariakani, mchungaji wa Methodist Church, Konferansa ya Pwani, nikiwa chini ya askofu wetu Baba Willington Sanga. Ninawapenda na mkae mkijua ya kwamba Mungu anawapenda. Na pia nasalimia watoto wangu wa kiroho wa hapa Mariakani St. John's Church, popote unaponitazama. Mwanangu wa Junior Wisdom Church, you, mama, mzee, viongozi wa kanisa, Mungu aendelee kuwatendea mema katika jina la Yesu. Na wewe unayenitazama, uwe hapa Kenya, uwe katika nchi za nje, Mungu anakupenda na mchungaji Ethel pia anakupenda. Basi moja kwa moja naomba tufungue maandiko yetu. Katika Biblia yako nataka ufungue pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa sita. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo mlango wa sita. Tutasoma pale Mwanzo mlango wa sita kuanzia kile kifungu cha kwanza. Tutaanzia pale tuende mpaka kile kifungu cha 15. Na kwa wakati wako ningependa kwamba, kwa wakati wako tafadhali, mahubiri ya leo yatachukua karibu milango mitatu. Kwa hivyo kwa wakati wako, maana muda wetu ni mfupi, na kuomba kwa rehema za Mwenyezi Mungu, usiwe msikilizaji wa neno tu, lakini lisikize neno na utende. Fuatilia masharti ambayo mtu wa Mungu anakupatia. Na kupatia masharti asubuhi ya leo. Baada ya ibada hii usikae tu. Nitahubiri kutokana na milango mitatu. Mwanzo, ama Waingereza wanasema Genesis, chapter 6, chapter 7 na chapter 8. Mlango wa 6, mlango wa 7 na mlango wa 8. Mahubiri haya yatakuwa yanahusiana na hiyo milango mitatu. Na leo asubuhi hii tutasoma mlango wa sita kuanzia kifungu cha kwanza mpaka pale 15. Na pia ningependa ukasome pia kwa wakati wako Mathayo mtakatifu mlango wa 24 kifungu cha 36 mpaka kifungu cha 36. Utasoma uteremke hapo, ijapo hii Mathayo mwisho tutaigusia. Wacha nianze kusoma na naomba uwe makini sana. Mwanzo mlango wa sita. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa 120. Nao wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa na hao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake,
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu, Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameiharibu dunia na kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Fanya vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Jina la Bwana liinuliwe na Yesu azidi kutukuzwa. Basi nafikiria vile nilivyokusomea, hata umejua hapa mchungaji amekata mahali. Ndio nakwambia, baada ya haya mahubiri nataka usome Nuhu, nataka usome hii Genesis, huu Mwanzo, mlango wa 6, 7 na 8. Utanielewa vizuri kile ambacho nimehubiri asubuhi ya leo, na hiki ndicho kichwa chetu asubuhi ya leo. Je, yuko mwanadamu mwaminifu ambaye atapona? Je, yuko mwanadamu mwaminifu atakayepona? Katika hali hii ambayo ulimwengu mzima tunapitia, yuko mwanadamu mwaminifu atakayepona? Katikati ya janga la korona, yuko mwanadamu mwaminifu atakayepona? Katikati ya hali ngumu ambazo wanadamu tunapitia, je, nasema yuko? Swali langu ni je, yuko mwanadamu ambaye ni mwaminifu ambaye atapona? Tunaposoma maandiko vile ambavyo tumesoma leo katika Mwanzo mlango huu wa 6, tunaona hapa ni Mwenyezi Mungu. Tunasoma mawazo ya Mwenyezi Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba Mwenyezi Mungu anasema akaumba wanadamu, na alipotuumba akatuleta hapa duniani. Alipotuweka hapa duniani, maandiko yanatueleza wazi mlango wa 6 ya kwamba tulikuwa wachache sana. Na ndio akasema sasa, na wanadamu walipoanza kuzidi, tulikuwa wachache. Mlango wa 6 inaonyesha sasa wanadamu wakaanza kuzidi. Na hapa ndipo tunakuta kwamba yale maandiko ya Mwanzo mlango wa kwanza, kifungu cha 27 na 28. Mwanzo mlango wa kwanza, kifungu cha 27 na 28 kinathibitisha, kinakamilisha maandiko haya katika Mwanzo mlango wa 6. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Mungu alipomuumba mwanadamu, akaachilia baraka, akasema mwanadamu, nendeni mkazaane, go and multiply, nendeni mkaongezeke, nendeni mkawe wengi, mkaijaze hii nchi, mkatawale samaki baharini, mkatawale ndege angani. Nimewapa uwezo mwanadamu, nimekupa uwezo wa kutawala. Andiko la Mungu linakuja timia katika mlango wa 6, kitabu cha Mwanzo. Hapa wanadamu wanaonekana wameanza kuongezeka. Sasa wanadamu wameanza kuwa wengi, na maandiko yanasema wanadamu walipoanza kuwa wengi, na hapo kitambo tukisoma tunajua vizuri malaika walikuwa wanashuka, na walikuwa wakishuka wanashuka kama vile tu wanadamu. Simaanishi ya kwamba sahihi malaika hawashuki, malaika wako na wanashuka. Na wakati huo walikuwa wanaweza wakashuka na wakatembea. Ndio unakuta Abraham akatembelewa na watu wawili, na kumbe baadaye walikuwa ni malaika. Unakuta Danieli baada ya maombi anasema mtu yule Gabrieli akanitokea, na alikuwa ni malaika, lakini anamtokea kwa umbo na kwa mfano wa mwanadamu. Sasa Mwanzo mlango wa 6 unatuambia hivi, wanadamu walipoongezeka, malaika wakivaa umbo la wanadamu, wakawaona hao wana wa wanadamu, hao binti, wakawaona malaika, wakawaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri.
wakawaona binti za wanadamu kuwa wanapendeza, wakawaona binti za wanadamu kuwa wanakutia. Asubuhi ya leo kichwa changu chasema, je, kunaye mwenye haki hapa duniani atakayepona? Maana shida ya mimi na wewe ni kuona. Baada ya Mungu ametuumba pia, ukisoma Mwanzo mlango wa kwanza, wa pili na wa tatu, alipotuumba akatuweka hapa duniani, alipomuumba Adamu akamweka katika lile shamba la Edeni, shamba ambalo la kwa Edeni tunamaanisha maana yake ya Edeni ni paradiso. Akamweka kwenye shamba zuri huyu Adamu, na Mwenyezi Mungu akamwambia, kila kitu hapa unaweza kula, kila kitu nimekuumbia, nimekutengenezea, lakini kuna mambo mawili hapa. Kuna mti huu ulio katikati, usiule. Na hapo katika hilo shamba la Edeni tunapenda kuhubiri mti mmoja tu, lakini kulikuwa na miti miwili. Kulikuwa na mti wa mema na mabaya, na kulikuwa na mti wa uzima wa milele. Maana kama angekula huo wa mema na mabaya, alikula tayari. Sasa twajua mema na twajua baya, angechanganya na uzima wa milele, tungekuwa tu huko tu, hakuna kifo. Adamu alipewa instructions lakini zikamshinda. Wakati tu hayupo, shetani akamtokea mke wake Hawa na akasema, ati Bwana Mungu amesema, msile nini? Ati Bwana Mungu amesema msile kila kitu hapa kwa bustani. Shetani anajua kila kitu. Hawa asema, hatukuombwa tusile kila kitu, kwa sababu shetani alikuwa hajui chochote. Lakini Hawa ndio akasema siri, tuliambiwa tule hiki, lakini huu mti tuliambiwa ndio tusile. Huu tusile, huu tusile. Akaambiwa, hebu kula, utakuwa kama Mungu. Wanadamu walipoanza kuongezeka, wakawaona, huku kuona kuna shida. Na shetani akamwambia Hawa, hebu uangalie huo mti, na maandiko yanasema vile vile. Hawa akauangalia, akauona. Akauona mti kivyengine sasa. Sio vile alipokuwa akiuona mwanzo, akaanza kuona mti kivyengine. Akauona wafaa, hata kama Mungu amesema nisile, akauona huu mti kuwa wafaa. Asubuhi ya leo, je, yuko mwenye haki, mtu mwaminifu atakayepona? Shida yetu ni kuona, si kwamba hatujui maandiko, si kwamba hatujui kuomba, si kwamba hatujui neno la Mungu vile linasema. Neno la Mungu lasema kuzini ni dhambi. Neno la Mungu lasema kudanganya ni dhambi. Neno la Mungu lasema kutoka nje ya mapenzi ya Mungu ni dhambi. Lakini mwanadamu, vile vitu ambavyo Mungu amekataza, macho yako yameona, ya sababu yameona, unaachana na maagizo ya Mungu, unaachana na sheria ya Mungu. Je, asubuhi ya leo kunaye mwenye haki atakayepona? Waliona, yakaona kwamba hawa wana wa binti za wanadamu ni wasichana wazuri walembo. Malaika hao wakawatamani binti za wanadamu, wakaingiliana na binti za wanadamu, wakazaa nao. Malaika wakazaa na binti za wanadamu, chukizo mbele za Mungu. Wakazaa watoto wanajulikana kama wanefili, majitu. Majitu yani majitu na majitu kweli. Kuna mambo tunafanya na michukizo mbele ya Mungu asubuhi ya leo. Ndio nauliza, yuko mwanadamu atakayepona? Mungu amesema vizuri, kula kila kitu lakini hiki usile. Wajua vizuri huu ni mbangi huu. Ukiendelea kuvuta mwisho utalipuka akili. Oh, oh, oh. Sasa umelipuka akili, havieleweki. Naongea na wewe mzazi. Wakati mtoto alianza ile vutavuta ya ile sigara, ulikuwa unamwangalia. Hukutaka kumfuatilia. Mpaka saa hizi hali imekuwa ngumu, mtoto yuko barabarani. Mtoto yuko maunga. Je, yuko mwenye haki atakayepona? Tunaongea kuhusu korona. Kuna zaidi ya korona inatendeka ndani ya nyumba yako. Kuna zaidi ya vita vinafanyika ndani ya nyumba yako. Vile unavyopigana na mke wako kila siku sini zaidi ya korona hii. Vile unavyochapa na kutesa watoto wako sini zaidi ya korona hii. Wakati wezi wamevamia duka lako, wameiba kila kitu, sini zaidi ya korona hii. Je, yuko mwenye haki atakayepona asubuhi ya leo? Ninaongea na wewe mpendwa. Wakati tulikuwa wachache, Mwenyezi Mungu hakuwa na shida hizi. Lakini watu walipoongezeka, shida ndio zikaanza. Matatizo yakaanza, maana kila mmoja anakuja na mawazo yake. Adamu
ni mawazo ya nani unayoyasikiliza? Kama neno la Mungu lasema usiache kumuomba Mungu kila siku, na wewe humuombi Mungu kila siku, ni mawazo ya nani unayasikiliza? Je, yuko mwenye haki atakayepona ulimwengu mzima? Ninaongea na wewe mtu wa Mungu, ninaongea na wewe mpenzi wa Mungu. Wanadamu wakazidi kuongezeka, hawa wakaanza na malaika, hawakujichukulia mke mmoja. Hata sijui kama wewe una wangapi, hebu niulizie huyo mzee hapo nyumbani. Hawakujichukulia mke mmoja, maana alitoka, alipofika Mariakani akapata kuna mzuri, alipoenda London akapata kuna mke mwingine mzuri, alipoenda Egypt wakaanza kujichukulia wanawake, wanawake, wanawake. Chukizo mbele za Mungu. Mungu akakasirika, akasema moyo wangu hautashindana na mwanadamu. Mungu aliweka huu uamuzi kitambo, ndugu yangu, tokea enzi za Nuhu aliweka uamuzi kwamba moyo wake hautashindana na mwanadamu tena. Nataka nikukumbushe kitu, wakati wa maisha ya baba zetu kina Abrahamu, kina Isaka, kina Yakobo, wakati wao walikuwa wanaishi hata miaka elfu. Walikuwa wanaishi, unasikia mtu anaishi miaka 200, miaka 500. Kwa mfano, Nuhu alikaa mpaka miaka 6. Tumesoma hapa Mwanzo mlango wa 6 kifungu cha 8. Mungu aliposema kwamba moyo wangu hautashindana na mwanadamu tena, na Mungu akasema after all, mwanadamu si ni mwili tu. Ni mwili tu kama hawa wengine. Kama ni mbuzi nilimpa mwili, kama ng'ombe nilimpa mwili, hata yeye mwanadamu si ni mwili tu. Basi moyo wangu hautashindana na mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu akasema nitamfutilia mbali. Hili wazo alianza nalo kitambo, la kufutilia mbali mwanadamu. Alianza nalo kitambo, wacha hii korona tunaiona sasa na mafuriko tunayoyaona sasa. Alijawa, maandiko yanasema alijawa na huzuni. Yaani utengeneze kitu, ni kama vile nakupa mfano wewe. Nakupatia mfano. Utengeneze kitu, utengeneze kibanda chako cha kuku. Ugarimike pale ukitengeneze vizuri. Umeenda umechukua loni bank. Halafu umeweka vifaranga pale. Umelinda kuku, umewapatia wishwa. Pesa zote zile umetengeneza. Halafu ghafla kuna kuja mwizi, wakati uko karibu ya kuwa uvune, uuze. Mwizi anakuja anaondoka na kuku wote. Asubuhi amka hata kibanda nacho kimevunjwa. Utasikiaje? Mwenyezi Mungu akasema nimemtengeneza mwanadamu afuate masharti yangu. Lakini mwanadamu amefuata mambo yake. Akasema ya kwamba moyo wangu hautashindana na mwanadamu. Hatuwezi tukashindana na Mungu. Hatuwezi, tuache kupoteza wakati. Tumejaribu sana. Maneno, kuna wanadamu hapa duniani wanataka waonekane kama Mungu. Kuna wanadamu hapa duniani wanataka waabudiwe. Kuna wanadamu hapa duniani wamekataa kushuka, wamekataa kunyenyekea, wamekataa kwenda na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akasema nitamfutilia mbali huyu mwanadamu. Na wakati Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua hatua ya kumfutilia mbali mwanadamu, alipopiga macho yake ulimwengu mzima, tukisoma Mwanzo mlango wa 6 kifungu cha 8, inasema lakini Nuhu, wakati Mungu ameamua kuharibu dunia yote pamoja na mwanadamu na vyote vilivyoko ndani, lakini Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Akagundua, kumbe kuna mtu, kuna mwanadamu mmoja anaitwa Nuhu. Nuhu ni mkamilifu mbele yangu. Mungu akiwa mbinguni akaangalia akaona kuna Nuhu. Nuhu anamwabudu. Nuhu anasoma maandiko. Anachukua wakati wa kutubu. Anataka kujua Mungu anasemaje na maisha yake. Mungu akagundua kuna Nuhu. Anakumbuka kumwabudu Mungu. Anakumbuka kumtolea Mungu wake sadaka. Anakumbuka kwamba hii ni mbaya na hii ni nzuri. Anajitenga na maovu. Ndipo Mungu akaanza kusema na Nuhu. Akamwambia, nimeamua kuharibu ulimwengu wote na kila kitambacho hapa duniani. Lakini kwa sababu wewe vile nimekuona umwenye haki. Ndio kichwa chetu hichi. Je, yuko mwenye haki hapa duniani atakayepona? Je, yuko Nuhu hapa leo, siku ya leo, yuko Nuhu ambaye ni mkamilifu? Yuko Nuhu ambaye ni mwenye haki? Yuko Nuhu ambaye anaenda katika njia za sawa na neno la Mungu?
Mungu akikuangalia wakati huu anakuona vipi? Uhusiano wako na huyu Yesu uko vipi? Uhusiano wako na neno la Mungu uko vipi? Uhusiano wako na mambo ya Mungu yako vipi? Mungu alipendezwa na Nuhu na akapata kibali. Na Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Ukipata kibali mbele za Mungu, utafunuliwa mambo yanayokuja wakati wengine hawana habari. Wengi wetu hapa duniani tumepatwa na janga la corona ghafla. Hakuna maono uliona, hakuna ndoto uliona, hakuna ufunuo uliona. Hukuwa na akiba, ndio mwanzo una deni la loni, na ndio mwanzo biashara haziendi, na ndio mwanzo maduka yamefungwa, biashara zako zimesimama, mambo yako yote yamesimama. Kwa sababu ulikuwa mbali na Mungu, ulikuwa mbali na Mungu. Na ndio maana hukuweza kuwa sensitive. Hukuweza kuhisi mambo vile ambavyo yatakuwa, hukuweza kujua. Ukaona tu maisha ni maisha, ni kama kawaida. Yaani unaamka, waona kulala na kuamka, wewe waona ni kawaida. Huku kupumua, wewe waona ni kawaida. Yaani kuna vitu wewe waona kwako ni kawaida. Umesahau kuna mtu yuko ICU miaka nenda miaka rudi. Hata hajui kile ambacho kinatendeka sahihi. Lakini kwa sababu Nuhu alimpendeza Mungu, Mungu akamfunulia, akamueleza ule ukweli wa mama na akamfungua. Na Nuhu akapona, akaambiwa ingia ndani ya safina. Akaingia ndani ya safina. Na mvua kali ikanyesha. Na mvua iliponyesha, watu walibebwa. Mimea ilikufa. Wanyama walikufa. Na kila kitu kiliangamia. Lakini Nuhu baadaye alibaki salama pamoja na watu wanane. Baada ya gharika kuisha, Nuhu na familia yake walikuwa watu wanane peke yake waliobaki dunia nzima. Safina ilimuokoa Nuhu, na ndio Mungu alimwambia. Safina ya leo ni Yesu Kristo. Na malizia ni Yesu Kristo. Mathayo 24 kifungu cha 36 kuelekea. Yesu anasema kama vile vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Hawakuelewa mambo vile yanakuwa. Na ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwangu. Hawatajua. Jiweke tayari. Mzee jiweke tayari. Mama jiweke tayari. Kijana jiweke tayari. Yesu akupate mwaminifu. Yesu akupate mtakatifu. Yesu akupate mwenye haki. Safina yako ni Yesu Kristo. Kilichomponyesha Nuhu ilikuwa ni safina. Kama hauko ndani ya safina hautapona asubuhi ya leo. Mgeukie Yesu. Yesu ndio safina ya kukutoa katika shida zote. Yesu peke yake ndio safina. Ukiingia ndani ya Kristo, mawimbi yatakuja, korona itakuja, shida zitakuja, lakini Mungu atakusimamisha na Mungu atakudumisha na Mungu atakutetea. Kama uko ndani ya safina ambayo ni Yesu Kristo, hata wakati huu Mungu atahifadhi kazi yako. Atakutetea, atahakikisha kazi yako haikupotea. Hata kama mambo ni magumu, lakini kwa sababu uko ndani ya safina ambayo ni Yesu Kristo, kila kitu kwako kitakuwa vizuri. Nataka uamini pamoja na mimi asubuhi ya leo. Amini pamoja na mimi. Na usisahau kusoma hayo maandiko vizuri sana. Nataka uamini pamoja na mimi. Kilichomponyesha Nuhu alikuwa mkamilifu na mwenye haki na mtakatifu mbele za Mungu. Na Mungu akamwambia, ingia ndani ya safina. Nitakuonyesha vile utaitengeneza na utaepuka mawimbi na bahari. Na leo, safina ya mimi na wewe ni Yesu Kristo. Tukiwa na Yesu katika hali hizi zote, hayatakufikia. Mvua itanyesha lakini utakuwa salama. Nataka uamini pamoja na mimi hapo ulipo, nasema mchungaji. Hata mimi nimeamua kuchagua safina yangu kuwa Yesu Kristo. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Nimelisikia neno lako. Niko hapa duniani. Sijaingia ndani ya safina. Nimeisikia sauti yako na ninaomba unisamehe dhambi zangu. Unioshe na kunitakasa kwa damu yako. Na wewe Kristo uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Unisaidie nikiwa ndani yako. Naamini kwamba niko ndani ya safina na naamini kwamba nitakuwa salama katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe ambaye unanitizama katika zile hali zote unazopitia, amini pamoja na mimi. Amini pamoja na mimi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi wanao mikononi mwako. Ninajua kama vile kulikuwa na Nuhu mwenye haki, hata sasa kuna wanao ambao ni wenye haki. Wameshuhudia wokovu wako wakiwa makazini. Wamekuwa waaminifu katika ibada. Wamekuwa waaminifu katika sadaka. Wamekuwa waaminifu katika kukutumikia. Ulimtetea Nuhu, ukamwepusha na janga la gharika. Katika jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu iwe juu yako. Amani ya Mungu iwe juu yako. Ulinzi wa Mungu iwe juu yako. Katika misukosuko ya dunia hii, Yesu akuweke salama. Nguvu za Mungu zikuweke salama. Roho Mtakatifu akulinde na kukutetea. Katika jina la Yesu Kristo, roho inayoinuka kinyume na maisha yako, ninaikemea katika jina la Yesu. Baba, ninasema ni asante. Pokea sifa na utukufu. Asante Mungu kwa kumponya mwanao. Katika jina la Yesu, Bwana uliye mgonjwa, funguliwa na kuwa na uzima. Katika jina la Yesu, Baba, ninawakabidhi wanao ambao wamekuwa na roho ya uaminifu, wanakuheshimu katika matoleo yao. Asubuhi ya leo, ninamuombea huyu mwanao ambaye amekutolea fungu lake la kumi, amekutolea sadaka yake ya kila Jumapili, amekutolea Baba shukurani. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, roho ya uharibifu iondoke kazini kwake, iondoke kwa nyumba yake, magonjwa yaondoke. Ninaomba upokee roho ya hekima, pokea roho ya maarifa, pokea mawazo ya kukufanya uwe mtu, pokea mawazo na hekima ya kukuelimisha na kukufungulia milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninakushukuru, ninakuinua. Asante kwa kututembelea asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kanisa la Mungu liseme amen. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Huyu ni mchungaji Ethel Mambo, nikiwa hapa St. John's. Na kutakia wiki ya amani na wiki ya ulinzi. Tuonane Jumatano. Asanteni.